unanisifuna kijana unapiga babo win Gladys wanga unapiga babo win wewe na uko kazi ya babo win Bona Reburari na Amono Odinga baba. Order. Aguwa uthiri nyinyi. Aguwa mumanganga. Baba. Ndiyo William Samoei Ruto. Atewe kwa kiti. 2027. Inateke sabu mia moja plus one plus one plus one. Ningapi? Ndi atoke. Weni mtu wa class 6 tamu wa class 5. Weo kwa form 1 tamu 1. So, Ruto, nani, Okang wata ni kuambia leo. Weni mtu wa form 1 tamu 1. Weni class 8. Atu ongeni tukuli. Form 1 tamu 1. Iyo ni class? You round off. Naona mdomo yake. Na ndio kufanya ruzi tuende. Ati December. December. Haya. Wacha sasa nirudi kwa dini nikimaliza. Mr. Speaker, wacha nirudi kwa dini nikimalizia. Unasema umefunga. Kitu ya kwanza umemaliza umemaliza niongee. Wewe. Nakunywa chai vikombe na. Ah wewe, wewe cheza na watoto wenzako. Wewe. Aya, mimi kama Abdullahi Yusuf. Bandia. Mimi kama Abdullahi Yusuf. Bandia. Dini yetu kama Muslim. Hiyo ni ya Muhammad. Kitu ya kwanza tuko na roho safi kama pamba. Kwani Wakristo wako na roho mbaya? Al-Shabaab ni Muslim. Na mimi nasema hivi. Hata mimi Omosh one hour. Kuna kitu nimeona maisha yani sasa hivi nimeingia Muslim one day maisha yangu imechange one day maisha yangu imechange umehama Jakaranda one day maisha yangu imechange so nani umevaa kiatu ya Wetangula umevaa kinyasa ya Wetangula yani siku hizi mpaka yani natuso mpaka unabukusa ndio sasa unakuja Jakaranda umenitusa William Samoei Ruto tafuta Museveni uza bukusu wote tumewasaidia Kenya na wako na madharau William Samoei Ruto wabukusu hakuna kinasaidia nao Kenya. Kila mara wanasumbua Honorable Raila Amolo Odinga. Ruto tunakupea chance free. Tafuta soko. Mara wanakula wewe. Mara yani mara wanakula watu. Sio mimi nimesema ni Nuru amesema. Wewe. So kila kitu mdomo wao. Sio mimi nimesema ni Nuru Kanga amesema. So nikimalizia wewe ulikuwa mwa. Nani Deno? Mtu ameenda kituo cha pati 20. Nilikuwa natusi wa hapo ni mtu wewe ngoja tukisema ngoja tukisema acha nijibu Omosh alikuwa na sana unajua tukue na order bwana unajua hapa sio choma bama ama nini bwana hapa sio ulikuwa unasema nimetusi Omosh acha kutusi waluya hapa mimi ni mzee wa waluya Wala tamzie ati Wetangula na nani na natembea ati wote ni wamama. Mimi kama Moses akababa wanawa. Moses Wesika Wetangula. Sijui akiana ngoa natembea. Wote nitarudia ukisikia. Wote ni wamama. Umesikia sasa? Sasa sikia. Kwa nini nasema ni wamama? Kwa nini nasema ni wamama? Walikuwa ni watumia akili. Kila mtu akona namba ya kila mtu akona namba ya mwenzake. Wetangula angepiga natembea. Wetangula angepiga na sikia jina yake. Natembea. Akitembea. Natembea. Hadi kio nakimbia. We don't care. Nyinyi ndio wajinga. Munafanya sisi kama waluya. Sisi kama waluya. Tunaona aibu kubwa. Juu yenu. Natembea alikimbia. Alilogi kararuka. So, Wetangula. Mali popote. Umeona natembea akitembea. Wetangula. Ukiona natembea. Mali popote akitembea.
Ukimwona mwana akikimbia. Ukimwona akitembea, mbio. The best person ni Oda. Ingo kutoka Homa Bay, county number 1 ambaye anaongea kukuambia leo nauzia watu sijui ni uchawi, sijui ni mchele, sijui ni mchanga, sijui ni mafia ya kuku. Iyo hatutaki. Kwani wanga ndiye anauza mbolea? Kwa hivyo tunasema chunga na yeye. Akileta mbolea Homa Bay, aleta ile safi. Ile mbaya apeleke huko Mount Kenya, apeleke huko Western huko kwa kina Wetangula. Huko ndio inafaa apelekwe huko Bukusu. Sisi kwetu mbolea ni safi sana. Hiyo mbolea mbaya usilete Homa Bay. La pili. Nimeona serikali imenyamaza ikiwa madaktari wamegoma, sasa tunachezewa karata. Ati sasa madaktari sasa magavana sasa ndio wasuluhize maneno yao. Hii Ruto, hii mchezo gani unataka kucheza na maisha ya Wakenya? Sisi kama bunge la wananchi sauti ya Wakenya tunataka kusema hivi. Hii mchezo ati madaktari sasa tunaambiwa ati kila county. Sasa ongea na madaktari ya watu taki kujua. Ile kitu walisign ilikuwa na national government. Maneno ya ma county ya taki kusikia. Tunataka kuona by Monday, by Tuesday. All doctors should go to the hospital and go and do service to the people. Juu wa Kenya wanaumia, watu wanakufa, hakuna mali tunaenda. Hii serikali maneno ya housing hatutaki. Nabonoko. We unasema unatujengete housing na mina hizi Homa Bay huko, kijijini huko. Sasa unataka niende nizi kwa town, sitaweza. Kama uko na nia, ati unaona wa Kenya wanahitaji manyumba. Kuja Madhare, enda Kibera. Watu wanaishi kwa nyumba ya mabati. Jengea watu nyumba hapo. Lakini sio ati unataka kutujengea nyumba na tuko na permanent houses at home. Na we unataka tuhame. Hatutaki maneno ya nyumba. Kwanza kabisa. Tunataka kuona madaktari wamerudi hospitalini. Asante sana bwana speaker, sina mengi la kusema. Mr. Speaker. Nataka unisomee mada. Mr. Speaker, nisomee ya karatasi. Hakuna mada. Nisomee hiyo. Sawa. Na mtu wote ako na simu udai leo star. Kuna mtu alikuwa anasema mimi si ODM membership. Nataka kumwambia nilikuwa ODM membership 207 ambaye ni songa. Sasa nataka usome hapa. Haya. Kama usiku wa manane. Haya. Star 4 8 8 3 3 star 0 0 3 3 6 hash. Namba ya simu? Namba ya simu 0 20 21 87 0 7 21 namba yake pia asomewe. Anasomewa namba yako my friend. Namba mpekee. Sio hiyo. 21 83 50 18. Nataka confirm kama Jakababa usiku wa manane ajawe register. Mtu analingokongoka hapa ati kama mission member na ameregister juzi ati ya Simba Arati. Mimi nilirejesta kitambo tangu mpaka wakati wa kadi. Na nataka kumwambia songa. Sasa sisi wabaya na si kila saa atuniambia ati mimi ati nikusomee. Sasa mtu wote yule amefinya hiyo, angalia kama hujapata hiyo nini, kama mimi si kwa registered ya ODM mambo. Umekonfirm kwa registered. Ha? Uko sawa. Uko sawa. Songa uko wapi? Nimekonfirm huko. Amesonga. Umekonfirm hujaregister. Wewe ni UDA. Afadhali wewe ni PNU. Si ndio hii nime. Afadhali mimi ni UDA, wewe ni PNU. Wewe nimekonfirm, wewe si. Wewe ni wabanua. Endelea. Sawa. Umekonfirm. Nataka kuconfirm leo. Kila siku nikikuja kuongea mambo mzuri. It doesn't matter bwana. Unajua bwango yake imebeba mwanye wale. Ongea mada. Wajana wale wa kupiga vipi? Wacha tu. Ongea mada sasa. Pamoja salimia kwanza wasalimie watu wa media. Asanteni sana kwa kutupea hii fursa. Alafu utoe mada tumekupea sasa. Ngoja kwanza sasa. Hii ndio kinyo inataka. Wachane nao. Sawa. Shukuru kwanza. Shukuru jomili. Mme confirm. Baba. Aya.
kuna mgeni tunatarajia ambaye wale wapendi, na tunamtarajia ambaye ni mgeni. Unajua mgeni akija kwako, hata hivi karibuni pia nitakuwa mgeni wa Ken huko kwao, nitakuwa mgeni wa Songa Songa, nitakuwa mgeni wa Omosh, nitakuwa mgeni wa mpaka ule wa Meru. Hiyo ni mada. Mzungu akija kwa bunge lazima kwe mgeni. Sawa. Sasa Sijonde anakuja mzungu. Tunakaribisha mzungu mkongwe ambaye ni kijana mchapakazi barubaru, wakiwa na mama mchapakazi ambaye ni Zamzam, wakuwa kule pwani hapa bungeni Jakaranda kama mimi siko manane, tuwakukaribisha ili ukikuja tutakukaribisha na shangwe na nderemo, kwa maana yake kuna wale wanaleta mbombo za nderemo ni kama nyonde na sama njui tui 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 tui. Ni kama zile manyonde la rangi wei kwi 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 kwi. Na halo. Sawa, asante. Okay. Asante sana. Bado naendelea. Leo naongea wana hawa. Naongea na wana media. Ambia watu wa media asanteni sana. Kwa kunipea fursa. Si lazima wanipee fursa, kwa sababu lazima pia hiyo ni fursa yao ya kuja kuangalia mambo ya dunia katika inchi. Salimia mtembei.